Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi upate story, habari na matukio mengi ya kimichezo na burudani kupitia hapa hapa ndani ya Genex Online TV. Habari za kimichezo ndio sehemu ambapo hapa zinazaliwa, na kukumbusha tu subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi upate kujua mengi zaidi. Karibu. Okay, hii ni Genex Online TV. Mimi faraji yangu ni kukupa habari zilizokuwa na weledi, zilizokuwa zimekufika kwa undani zaidi. Story kubwa inayohusu klabu ya Simba ambao tayari wapo njiani kuelekea kule katika nchi ya Benin, moja kati ya mchezo wao mzuri zaidi katika kombe la CAF Confederation Cup, ambapo wanaenda kucheza na timu ya Sek Memosa. Wewe ambaye sasa hivi hauji subscribe, hebu subscribe, bonyeza alama kengele kwa kwanza kupata habari, details na matukio mengi ambayo yanahusu masuala ya kisoka. Itakuwa ni faraja kubwa zaidi kwako kufahamu mengi ambayo yanahusu masuala ya kisoka. Na kukumbusha tena na tena, kama hauja subscribe, embu subscribe right now. Mchezo mzuri zaidi ni juu ya mchezo huu, ambapo klabu ya Simba iko njiani kuelekea katika mchezo huu kwenda kucheza katika michuano hiyo ya CAF Confederation Cup. Tukumbuke tu mchezo uliopita ambao Simba walikutana na timu ya RS Berkane, Simba waliweza kushinda goli 1-0, mchezo ambao ulikuwa ni wa aina yake, ulichezeka katika uwanja wa Benjamin William Mkapa pale katika viunga vya Temeke. Sasa moja ya mchezo mzuri ambao tunaenda kutazama tena ni huu, ambapo klabu ya Simba wako ugenini. Kumbuke tu Asek Mimosa kwa Simba, Asek walifunga goli 3-1 katika uwanja wa Mkapa Stadium. Kwako tu usisahau kusubscribe. Mpaka sasa hivi klabu ya Simba inaongoza ligi katika kombe hili la CAF Confederation Cup wakiwa na pointi 7 katika group D, ambayo anafuata ni timu ya RSB Berkane. Usisahau kusubscribe. Ciao.